Nya wagonjwa dhidi ya kununua dawa kwa madaktari ambao hawajahitimu ili kupunguza visa vya wagonjwa kwa kuandikiwa dawa zisizostahili. Matabibu hao sasa wanaomba serikali kuongeza dawa zaidi ili kuwawezesha kuwapa matibabu maradufu wanaogua. Ya finance wanaweza kosa kununua katika kwa maduka huko nje. Na wakikosa kutumia madawa wanaweza pata zile complications za hizi chronic diseases kama diabetes na hypertension. Tunasherekea ile mchangio wetu katika kuprovide health services. So tunaungana kwa vile we are team, one of the team members katika the health provision. So tunaungana, tunasherekea ile kuungana na the other healthcare workers katika kuprovide good services leading towards a healthier nation. Kuna mambo mengi tunaweza jivunia. Ya kwanza ni ile nambari ya wahudumu wa famasia imeongezeka marudufu. Na hiyo kuongezeka imeleta wagonjwa kupata ile huduma mzuri kulingana na magonjwa yao. Na ya pili tunazingatia yale yote yaliyo katika ile inaitwa Pharmacy Code of Ethics ambayo iko na vipengee 10, na hivyo vipengee ni muhimu sana kila mmoja aliye katika hii profession ya pharmacy wazingatie. Na tumegundua ya kwamba hii wakati yenye tuko sasa si wakati mzuri kwa vile hii maviini vimekuwa resistant to madawa ambayo yako. Hii antibiotics na hii antiviral na hii antifungals na antiparasitics. Sasa tungependa kuhimiza wananchi wawe wakikuja hospitali wanapewa prescriptions ndio wananunua hii madawa kwa jumla na wanadamu kwa jumla pia. Mtazamaji kufikia hapa.